Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Na usiku wa leo maswali yanaibuka kuhusu mfumo wa uhamiaji nchini baada ya kufichuliwa kwamba mfadhili mkuu wa vita vya Sudan Al-Gunei Hamdan Dagalo Musa alipata pasipoti ya Kenya licha ya kuwa chini ya vikwazo vikali vya kimataifa. Upekuzi wa wanahabari wa runinga KTN umekusanya ushahidi unaonesha jinsi mtu huyu wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF cha Sudan alisafiri kwa uhuru mipakani huku akiendeleza vita vya kikatili nyumbani. Taifa la Kenya linakabiliwa na shinikizo kubwa kueleza jinsi mfadhili wa vita aliyewekewa vikwazo kimataifa alipopata cheti cha usafiri ambacho ni mojawapo ya nyaraka za taifa zenye ulinzi mkali. Al-Gunei Hamdan Dagalo Musa, afisa mkuu wa ununuzi wa kikosi cha RSF, alisafiri bila vizuizi licha ya vikwazo vya kimataifa. Akiwa na angalau pasipoti 3, 2 za Sudan na 1 ya Kenya, alisafiri kutoka Dafa na Khartoum hadi Nairobi na sasa ughaibuni, mara nyingi akitumia Kenya kama kituo cha shughuli. Tangu kashfa hii ilipoibuka, maafisa wa Kenya wamebaki kimya kuhusu jinsi Dagalo alivyopata pasipoti hiyo. Uhusiano wa awali wa Rais William Ruto na viongozi wa RSF imekosolewa vikali, hasa baada ya Kenya kuwakaribisha na kuruhusu kutoa tangazo lao wakiwa humu nchini kuhusu mipango ya kubuni serikali sambamba. Usiku wa kuchapishwa kwa taarifa ya uchunguzi na gazeti la The Standard, pasipoti ya Dagalo ya Kenya ilikuwa bado inafanya kazi kwenye mifumo ya uhamiaji. Saa chache baadaye ilifutwa kimya kimya, ikifichua mchakato wa upatikanaji usioeleweka. Dagalo anaripotiwa kuishi mara kwa mara katika hoteli za kifahari jijini Nairobi, huku maafisa wa RSF wakihusishwa na makazi ya kifahari. Nyaraka zinaonyesha zaidi ya raia 20 wa Sudan walipata uraia wa Kenya na pasipoti bila kufuata taratibu za kawaida za kuchukuliwa alama za vidole na picha, kwani wao walituma picha moja kwa moja kwenye maafisa wa idara ya uhamiaji wa Kenya. Baadhi ya maombi ya kupata pasipoti yalikuwa na dosari kubwa, ikiwemo watu wazima kutumia picha za watoto na anwani za uongo. Pasipoti 14 zilichakatwa Februari tarehe 14 mwaka 2025 na zinadaiwa kutumiwa kukwepa vikwazo. Viongozi wa upinzani wanaituhumu serikali kwa kusaidia RSF. Ruto has committed an impeachable offense by giving passport to terrorists. Na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kutambulisho ya vyeti ya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Because of interfering into the affairs of Sudan by William Ruto, the Sudanese government has banned the importation of Kenyan tea. Jaji mkuu wa zamani David Maraga alilaani utoaji wa pasipoti kwa Dagalo na kuitaka serikali kuifuta mara moja. Wakati huo maseneta wa Marekani walihoji jinsi Dagalo alivyoingia Marekani licha ya vizuizi, wakitaka kujua kama alipewa visa maalum au msamaha. Kashfa hii inaonyesha jinsi Kenya ilivyoshughulikia na kutoa kwa njia isiyo wazi nyaraka zake za kitaifa na madai ya kusaidia RSF.